Seven which we implement on the wings of Ogendi, a bodaboda, we can create a driving crisis. The driving crisis are a train Ogendi people. Now, in the Mokros, it comes very strong. On the wings of Ogendi people, and you don't want to crisis. We want law and order. I will get you insurance cover. But you got to TA Sharia. Kendo kende na kubata nyagitari ya Bosongo wa na kilikile sub county chituwa la Mariogo mokuru wa lelu. Kendo kenda a policy kuja na policy ya boda boda. It was touch every sector. Kendo kenda kubata hivi iwole gavana Osoko. Gavana Osoko kuliye gasi yae asai kuhili. Kato musikeo. Kwa rukwa tayariga, jina yetu mojimbo South Mugrano. Kana yetu chukura, abadua tena ya ya, kibesindiri reje computer, ya ya, kibesindiri reje amaje, kwa TV interview. Kwa watetina, ingetu kwa TV interview. Asa atige hile, nongo chake la koru, naende kuchimoto. Aso, kwa wana atige, nongo chake la koru, naende kuchimoto. Kwa sumpi kwa nene kaki? Tuko na ime? Elinde tuwaraja usiye yetu. Ikutatu wanayo, na hende tiamba tebe, mwa enu maake kura. Nintake kura yae. Nintake mwa ya ngakele kura? Yae. Nintake kaba na ngakele kura yae. Na mwa numatula michi kura isato, aji mbekele mbega wana. Yoko nande? Iwasa mwoko kenda, mkwane buya, ekwere mwoko kenda hale, Tikatu choini, yuno mwanto utu wake kura, abate siyo yongo, abee gavana. Mkukua raka nandia vandu, naigura vandu, vandu kala mwaka ya nama tanga. Every stage, kitu mwakonya wabajipa. Every stage. Na makatashi ane, mwole ende. Postashi ane, mwole ende.